natela unafasi nipate kusema nawe kidogo ama mago moyo ninaumia napenda nipate unafasi nipate kusema nawe kidogo ama mago moyo ninaumia Hakika la kufanya bado sijaliona Nimeona leo bora ni kuite Huenda kumbe roho yako ikadunda Hikaja siku kaja nipoza moyo ama magogo Rone na umia Hakika la kufanya bado sijaliona Nimeona leo bora ni kuime Uenda kumbe roho yako ikadunda Ikaja siku kaja niponza moyo ama magogo Woni na umia Katika kucha kwako ewe wangu mpenzi Ni kama mganga ata initibu Katika maradhi anayo nisibu Hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi uje imao Woni na umia mama Katika kuja kwako ewe wangu mpenzi Ni kama mganga ata initibu Katika maradhi anayo nisibu Hakuna mwingine ila ni wewe Mpenzi uje imao Roni na umia Niti solo Live Dania Adela Ziamo Baba Adela Dada Perisse Live Kabisa Bila Chenga Kwa kweli sasa nimenasao Sina ujanja mama Sina ujanja Kwa kweli sasa nimenasao Sina ujanja mama Sina ujanja Kokola Hello.
kabisa. Mambo vipi? Poa. Poa kabisa. Kabisa. Yes, naona hapo umepiga muziki mzuri, umeimba sana. Mwanangu hatari kabisa yani. Kabisa yani. Na vipi muziki umeanza vipi vipi? Maana nakusikia toka muda nomsa. Siwa nomsa. Ilikuwa vipi kabisa? Hebu tuambie kidogo. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Nomsa Baby au Nomsa Rashidi. Ukipenda unaniita Nomsa Baby. Nimeanza muziki muda mrefu kidogo. Sawa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia kwamba kiwango kinazidi kukua. Nashukuru kwa hilo. Yes, Nomsa ameanza muziki muda mrefu kabisa na hadi sasa ameshapiga hatua kubwa sana. Naona unaimba sana kuanzia saa 2 hadi sasa na bado muziki unapigwa. Wewe usiki kuchoka? Kikweli sichoki. Na unafanya nini ile bado uendelee kuweka sauti yako vizuri? Maana wengi ambao tunaona walimba lakini sasa hivi sauti kazi zinakwama, hawana tena uwezo, nguvu hamna. Wewe siri yako ya mafanikio nini ambayo imefanya hadi leo bado uwe na nguvu kiasi hicho? Kikweli unajua nikwambie kitu kimoja. Muziki kama muziki kwanza ni kipaji. Unajua kipaji kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa, sio mzio wa kuforce. Kipaji kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Alafu kitu kingine ni kwamba mazoezi. Ninafanya mazoezi sana. Ili niweze kufanikiwa kwenye muziki wangu. Mimi ni kiongozi wa bendi ya Yamo Band. Bendi yangu inaitwa Yamo Band. Bendi yako inaitwa Yamo Band. Yeah. Bendi yangu inaitwa Yamo Band. Mimi ndio kiongozi. Yaani hapa nyumbani kwetu au niseme ndani ya Yamo. Ndani ya Adela tunapatikana kila Ijumaa na Jumamosi, ila Alhamisi tunapatikana kwenye mahoteli na Jumatano na Alhamisi tuko kwenye mahoteli, mfano Kunduchi Beach au Sikilif Hotel, na ikitokea labda sherehe hapa katikati tunaenda, ila kila siku ya Ijumaa Jumamosi tuko ndani ya Adela Siamo. Ehe, sehemu mpya kabisa ambapo Nomsa anapiga kazi. Na tukaona sio mbaya kabisa boresha radio na kipindi cha Notre Musique kuja kuweka kambi hapa na tuone mambo yanakaa vipi. Kiukweli mimi mwenyewe nimefurahi. Mimi mwenyewe nimeridhika na kazi ambayo anaifanya Nomsa. Mambo ni mazuri kabisa. Nipo kwenye kamera, nipo na ndugu yangu Gift Donald, mzee wa Infocona, ambaye kaona sio mbaya, lazima tuje tu enjoy na sisi muziki mzuri hapa Yamo, hapa Adela Siamo pamoja na dada yangu Nomsa. Sasa Nomsa, tunasikia eti wanamuziki wengi wa kike wanakunywa sana pombe na baadaye wanaelekea sehemu pabaya. Alafu nyingine naona wanasema kwamba wanatembea wengi na PDG, yani mtu akiwa PDG basi anakuwa bora yake na mwisho wake anakuwa mbaya. Vipi wewe, kwako ni vipi, au unatoa ushauri gani kwenye hali hiyo? Unajua huu muziki wengi wanachukulia kama ni uhuni. Kwa mfano, wakati mwingine unajikuta kama mimi hapa na familia, kwa hiyo siwezi kukaribisha ushetani wa wapeleje. Sawa, mimi na kipaji na kila mtu ananikubali, nikisimama mbele za watu nikiimba wananikubali, ila kuna mtu anachukulia kwamba ule sana simama pale anaimba, kama nikimchukua naenda. Kwa kwangu mimi sio hivyo, cause na familia, nina mume na watoto. Sawa, ila kiukweli kuna watu ambao wapo kwa sababu ya kuangalia kuna pedeje hivi na hivi na hivi, au pedeje wapo kwa sababu angalia ule anaimba hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi sio hivyo. Ndo kazi yangu, ndo kipaji changu, ninaishi kwa sababu ya kuimba. Yaani unajua kazi za babu bwana zina changamoto nyingi. Ila kama wewe ni mzoefu na umeshafanya, lazima ukabiliane na hizo changamoto. Mfano mtu anaweza kaja kweli kalewa kavunja chupa, umeelewa? Mfano kama unamjua uwezi kugombana naye kwa siku hiyo, ila utabidi tu umplease. Tunajua mlevi kalewa, hamwezi kugombana, inabidi umplease wewe uwe chini yake ili maisha mengine yaendelee na kesho aje. Atakapokuja kesho kama ni muelewa, utamwambia jana ulilewa ukafanya 1, 2, 3. Mtu mwingine mstaarabu anakuelewa na kesho arudii. Na bendi ikiwa napiga hapa kuna kuwa watu, yani watu wanakuwa wengi kabisa. Vipi changamoto ya watu ambao pengine wameisha lewa, afu fikiria wewe ni mtoto wa kike, kuna kuwa na ile ambao wanaweza wakakushika wewe bila kutaka, wewe unachukulia vipi? Kiukweli hiyo ni mbaya, ila mimi naamini kwamba baa sio lazima mtu akushike hata kama ni mlevi. The way unavyojiweka
mtu hawezi kukushika, lazima atakuheshimu. Mfano kama mimi nafanya kazi kwa muda mrefu, lakini mtu hawezi kuja kunishika from nowhere, hata kama ni mlevi. Ukijiweka kwa kushikwa utashikwa. Ukijiweka vizuri kama ni kazi, kama kazi nyingine, hakuna hata mlevi aliyo vipi hawezi kukushika bila idhini yako. Kwa hiyo namna mhudumu anavyojiweka ndio mlevi pia anamchukulia. Yes. Unavyojiweka ndivyo mlevi anavyokuchukulia. Sasa sisi watu tunafikiri kama mtu akishalewa anakugusa hata kama wewe ni mstaarabu, kumbe pia inategemea na mtu na mtu. Ya inategemea, hapana. Hilo tuna yani atusiwasingizie walevi, hapana. Hilo ni wewe unavyojiweka. Kwa sababu mlevi kabla aja, yani kabla mlevi hajalewa alikuwa na akili timamu, kumbuka eh? Kwa alikuwa anakuona. Inategemea mlikuwa mnaongeaje, mnapigaje naye story, umeelewa? Paka yani anavyolewa, kwa hiyo anavyokushika ni kwamba mnategemea nyewe mlikuwa mnaongea nini, mnafanya vitu gani, ndio maana anapata ile confidence ya kushika. Lakini kama kwa, kabla hajalewa mlikuwa mnaongea vizuri, wala hawezi kukushika bila idhini yako. Yeah, Joyce. Joyce kama Joyce. Vipi una mchumba? Jamani, swali ngumu. Joyce, una mchumba? Sina. Una? Ndio. Kabisa? Eh. Kwa hiyo akija mtu? Inategemea. Inategemea? Eh. Kumbuka, kukumbuka watu wanakuangalia hapa. Eh. Pengine mchumba nakusikia. Mimi mchumba sina. Mchumba una? Yeah, jimbo liko wazi. Jimbo lipo wazi. Yeah, nawakaribisha tu, ila vigezo na masharti kuzingatiwa. Jimbo lipo wazi kwa Joyce, ila vigezo na masharti kuzingatiwa.